wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania, mahali ambako tunakualika kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali yako ya kibiblia, kupata ushauri wa kiroho na kujifunza namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tafadhali wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784-769-223. Kama unahitaji maelekezo namna ya kufika Mispa, wasiliana kwa kumpigia, siandike ujumbe wa maandishi, wasiliana kwa kumpigia mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784-769-223. Kipindi hiki huwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, ambapo kinasikika saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanakuwa saa 4 mpaka saa 5 usiku kwa siku hizo hizo. Pia unakipata hiki kipindi hewani siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo somo moja wapo lililofundishwa siku za nyuma linachaguliwa na kurushwa hewani. Si hivyo tu, mpendwa msikilizaji, unayo nafasi ya kuingia mtandaoni ukapata masomo haya ya Taa ya Miguu. Ukiingia katika YouTube ukaandika Taa ya Miguu, utatukuta huko pia tukiwa tunatumika katika huu ufalme wa Mungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuombe. Sifa, enzi, ukuu, heshima, utukufu na mamlaka vina wewe Jehova Rafa, Jehova Jaire, Mungu unayeishi milele na milele, Alfa na Omega. Tuko tayari Mungu utusikizishe maneno yako ya uzima, ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikizaji, kukuletea kipindi cha leo cha Taa ya Miguu, nyuma ya kamera tunaye mtumishi wa Mungu Bakari Mohamed. Msimamizi wa kipindi ni mwinjilisti Godfrey Bakuza. Na mimi utakayekuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja. Wote watatu kwa pamoja tunakualika usafiri nasi katika Taa ya Miguu ya leo, inayobeba kichwa cha somo kinachosema ukubwa wa vita haujalishi. Kinachojalisha ni chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Haleluya. Ukubwa wa vita haujalishi. Kinachojalisha ni chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Shujaa msalaba inuliwe. Maisha tunayoishi juu ya uso wa dunia, kimsingi ni vita vya aina moja au nyingine. Utapambana na hiki, utapambana na kile. Walio maskini wana vita vyao. Matajiri wana vita vyao. Watumishi wa Mungu tuna vita vyetu. Mtu yoyote yule, wanafunzi mashuleni wana vita vyao. Familia zina vita vyao. Kwa vita vipo. Lakini Taa ya Miguu leo inakuja tu kukukumbusha ya kwamba yamkini kwa muda mrefu na mara nyingi unapokabiliwa na vita, umeshindwa katika hiyo vita, au unashindwa kupata ushindi kwa sababu umeelekeza ufahamu wako, umeelekeza macho yako kuangalia ukubwa wa hiyo vita. Haleluya. Na mara nyingi utakapoelekeza ufahamu wako, unajua ile vita yenyewe inajijua, ina ufahamu. Vita unayoipitia ina ufahamu.
ina masikio, ina macho, ina ufahamu. Sasa unapoelekeza macho yako au ufahamu wako kwenye ukubwa wa ile vita, kinachotokea ni kwamba ile vita inajiongeza ukubwa. Unaweza ukawa ulianza kwamba ile vita ilikuwa ni ndogo, ukashangaa kwa kadiri unavyopigana ndivyo inavyozidi kuwa kubwa, na ndivyo unavyopunguza, unavyoona unapunguza uwezekano wa kuishinda hiyo vita. Unapokaza ufahamu wako, unapokaza macho yako kuelekea kwenye kuangalia ukubwa wa vita, vita ina tabia ya kujiongeza ukubwa. Ndio maana leo tena miguu inasema ukubwa wa vita haujalishi, kinachojalisha ni chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Shujaa msaba inuliwe. Leo unaposikia somo hili, anza kubadilika. Anza kubadilika. Badala ya kuelekeza ufahamu kwenye vita ile kwamba ni kubwa kiasi gani, wewe elekeza ufahamu wako kwenye kuangalia chanzo cha nguvu zako katika kupigana ile vita. Shujaa msaba inuliwe. Utakapojifunza hilo kwamba ukubwa wa vita haujalishi, kinachojalisha ni chanzo cha nguvu zako katika kupigana, utaona kwamba utakuwa mpiganaji unayeona vita ni rahisi kuishinda. Shujaa msaba ainuliwe. Vita, nimesema, ina tabia ya kujiongeza ukubwa ikijijua kwamba unaitazama yenyewe tu, huangalii chanzo chako cha nguvu zako. Nguvu zako katika kupigana, hicho ndicho kinachojalisha. Lakini ukiwa ni mtu ambaye wakati wote unapokabiliwa na vita, badala ya kujiuliza kwamba hivi katika hii vita chanzo cha nguvu zangu katika kupigana ni kipi, usipojielekeza namna hiyo, siku zote wewe utakuwa ni wa kushindwa vita, na ukishindwa vita moja lazima zitakuja na vita nyingine ikiwa ni matokeo ya kushindwa ile vita nyingine. Haleluya. Tunajifunza kwa Daudi. Ukisoma ile Samueli wa kwanza sura 17 yote, kuna somo kubwa sana pale, pamoja na masomo mengine, lakini kwa madhumuni ya somo la leo la taa ya miguu, tunajifunza namna ya kutazama chanzo cha nguvu katika kupigana vita, badala ya kuangalia ukubwa wa vita. Shujaa msaba inuliwe. Kwenye hii Samueli wa kwanza sura ya 17 kuna habari ya vita kati ya Wafilisti na wana wa Israeli wakiwa wanaongozwa na mfalme Sauli. Tunasoma ya kwamba walipofika kwenye eneo la vita, kwa muda wa siku 40 vita havikupiganwa kabisa. Badala yake shujaa mmoja aliyeitwa Goliath, lijitu likubwa, lilikuwa linatoka upande wa Wafilisti linakwenda upande wa majeshi ya Israeli na kuwatukana majeshi ya Israeli na kumtukana Mungu wa Israeli na kusema ya kwamba Israeli wachague mtu mmoja apigane na yeye Goliath. Akishinda huyo mtu akamuua Goliath, basi Wafilisti watakuwa watumwa wa Israeli. Lakini kama Goliath atamuua huyo atakayeteuliwa na majeshi ya Israeli kupigana naye, basi itabidi Israel wawe watumwa wa Wafilisti. Hiyo ikaendelea kwa muda wa siku 40, asubuhi na jioni, mara mbili kwa siku, hata vita haipigani. Nimewahi kuzungumza juu ya hili katika masomo mengine ya taa ya miguu. Kilichokuwa kinaendelea, Goliath akitokea tu akaanza kutukana, Sauli na majeshi yake yote, Biblia inatuambia walitetemeka, wakafadhaika, wakaogopa, wakakimbia. Wanakimbilia hemani. Kwa hiyo kwa muda wa siku 40 mara mbili kwa siku, kazi ya majeshi ya Sauli ambayo yaliaminika kule nyumbani Yerusalemu kwamba wako vitani,
Kumbe kazi yao ilikuwa ni kufadhaika, kutetemeka, kuogopa na kukimbia kwa siku 40. Kutwa mara mbili wanafanya hiyo kazi. Shida ilikuwa wapi? Walitazama ukubwa wa vita. Wakasahau kwamba kinachojalisha ni chanzo cha nguvu katika kupigana. Wakapata ufahamu alipokuja Daudi. Unaijua hiyo habari? Alipokuja Daudi anakuta hiyo hali inaendelea siku ya 40 sasa. Anaona jinsi ambavyo Daudi akashuhudia mwenyewe jinsi ambavyo Sauli na majeshi ya Israeli wamekazana kuangalia ukubwa wa vita, hawakumbuki kabisa chanzo cha nguvu zao katika kupigana vita. Kwa hiyo tofauti kubwa kati ya Daudi kwa upande mmoja na Sauli na majeshi ya Israeli kwa upande mwingine, tofauti kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba Sauli na majeshi yake walielekeza ufahamu kuangalia ukubwa wa vita badala ya kuelekeza ufahamu wao kwenye chanzo cha nguvu zao katika kupigana. Wakati Daudi sasa, yeye badala ya kuangalia ukubwa wa vita, aliangalia chanzo cha nguvu zake katika kupigana. Ndio maana katika hiyo Samuel wa kwanza sura ya 17 tunapoenda kwenye mstari ule wa 45 tunakuta pale malumbano kati ya Daudi na nani, na yule Goliath. Wakati huo Daudi ameshatoka kwa Sauli kule, ameshakata yale mavazi, sasa anakabiliana na Goliath. Goliath anamwambia Daudi kwamba unanijia mimi kwa fimbo, kwani mimi mbwa? Sasa leo nyama yako nawapa ndege wa angani. Daudi naye akarudia ukiri aliyoukiri mbele ya Sauli. Akasema, wewe unanijia mimi kwa fumo na mkuki. Mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Bwana Mungu wa Israeli, ambaye majeshi yake umeyatukana, wewe umekuwa ukiyatukana. Nakujia kwa jina la Bwana. Nakumbuka jina hili la Bwana ndilo ambalo Daudi alilikiri kwa nani? Kwa Sauli. Anamwambia Sauli asizimie roho mtu yeyote katika Israeli, kwa sababu huyu anayetukana hajatahiriwa. Sisi tuko kwenye agano la kutahiriwa. Mungu alisema asiyetahiriwa haruhusiwi kututukana sisi. Mnafadhaikaje mbele ya mtu ambaye hajatahiriwa? Mimi najua huyu naweza nikampiga. Sauli alimkatisha tamaa sana Daudi kwamba huwezi, unaijua hiyo habari. Lakini Daudi hakuangalia ukubwa wa Goliath. Daudi akaangalia chanzo cha nguvu zake zilizomwezesha kuwashinda dubu na simba. Akashuhudia kwa Sauli. Akasema, yule Mungu ambaye alinishindia kwa dubu na simba, hata leo atamtia mfilisi huyu mikononi mwangu na kuiondolea Israeli aibu ya kutukanwa na mtu asiyetahiriwa. Yani Sauli na majeshi yake yote, unajua tatizo la kukazana kuliangalia tatizo, shida inayokuwepo unapokazana kuangalia ukubwa wa vita badala ya kutafakari juu ya chanzo cha nguvu zako katika kupigana, unasahau mpaka na chanzo chako ni nini cha nguvu za kupigana. Utasahau na maagano uliofanya na Mungu, utayasahau. Wewe unakazana kuangalia ukubwa wa vita. Daudi hakufanya hivyo, tunajifunza. Hakuangalia ukubwa wa Goliath. Aliangalia chanzo cha nguvu zake katika kupigana. Alipokiangalia kile chanzo na kukikiri kwamba kimewahi kuwa msaada, akajua kama kiliwahi kuwa msaada huko nyuma kwa dubu na simba, basi hicho chanzo hata leo kitakuwa msaada kwa nani? Kwa huyu Mfilisti katika hii vita. Shujaa msaada inuliwe. Daudi badala ya kuendelea kuangalia ukubwa wa Goliath, alipoangalia chanzo chake, chanzo cha nguvu zake katika kupigana vita. Alishapigana na dubu na simba akashinda.
akakikumbuka kile chanzo, akajua kwamba kile chanzo hata katika uwanja huu wa vita, hicho hicho ndicho kitakacho nishindia kwa huyu Mfilisti. Kwa hiyo kwa kadiri alivyoendelea kuangalia chanzo cha nguvu zake katika kupigana, ndivyo hivyo hivyo ukubwa wa vita ukawa unapungua. Haleluya. Shujaa mzaba inuliwe. Wewe unavyoendelea kuangalia ukubwa wa vita, nimekuambia unaikuza ile vita. Na matokeo yake chanzo chako cha nguvu za kupigana unakisahau kabisa na kinapotea. Daudi yeye alipoamua kukiangalia chanzo cha nguvu zake za kupigana vita, ilimwezesha kupunguza ukubwa wa vita. Tunajuaje kwamba ukubwa wa vita ulipungua? Unajua kama Daudi angeendelea kumwangalia Goliath na kumwona Goliath kama Goliath alivyokuwa, hangeza kumpiga kwa jiwe la kombe. Haleluya. Daudi alipokazana kukiri chanzo cha nguvu zake kwamba ni jina la Bwana. Ule ukiri wa chanzo cha nguvu zake kwamba ni jina la Bwana ulimwezesha yeye kuingia katika kitendo cha uumbaji, akamuumba Goliath upya, akampunguza ukubwa. Sio kama unanielewa. Akampunguza Goliath ukubwa. Goliath akaanza kupungua. Yaani kadiri Daudi alivyokuwa akimsogelea Goliath, huku akikiri kwamba chanzo cha nguvu zake katika kupigana ni jina la Bwana, kadiri alivyokuwa akiendelea kwenda mbele kumkabili, ndivyo ambavyo alikuwa anamuona Goliath anapungua ukubwa. Anapungua. Anapungua. Ndio maana akamwambia Sauli, upanga wa nini? Upanga wa nini? Haitajiki. Akaacha kila kitu pale alichopewa na Sauli. Biblia inatuambia akapita kwenye kijito. Akaokota mawe matano madogo, malaini alafu. Sio mawe magumu. Mawe laini. Soma vizuri Biblia. Mawe madogo laini. Akaendelea mbele kumkabili Goliath. Kwa kuwa ameshakiri chanzo cha nguvu zake kwamba ni jina la Bwana. Lile jina la Bwana lilimwezesha, kile chanzo cha nguvu zake za kupigana huyu Daudi kikamwezesha yeye kumpunguza Goliath ukubwa wake. Akaona kwamba utakuwa ni ukicha. Huyo wa kupigwa na panga yuko wapi? Akachukua kajiwe akaweka kwenye kombeo yake. Kwani kinacho, yani kombeo, kombeo ni silaha ya kuulia nini? Si wote tunajua kwamba tunaulia ndege? Nakwambia hivi, kadiri Daudi alivyoendelea kukiri na kukitafakari chanzo cha nguvu zake katika kupigana vita kwamba ni jina la Bwana, Mungu asiyeshindwa na lolote, Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, akajua hicho ndicho chanzo chake cha nguvu katika kupigana vita ile. Ikaendelea hivyo, anavyomtazama Goliath, Goliath anapungua ukubwa. Akamuumba upya Goliath. Akaendelea kumuumba upya, akampunguza ukubwa mpaka akafika size ya ndege. Sio ndege chombo cha usafiri. Ndege ndege kiumbe hai. Akampata kwenye ile size ya ndege kiumbe hai, ndipo akaachia kile kijiwe. Ameshampunguza ukubwa. Ndugu, wewe mbona unaendelea kumkuza Goliath? Shujaa mzaba inuliwe. Hili ni jambo la rohoni, ni muhimu kaelewa. Haingewezekana kama Daudi angeendelea kumwona Goliath kwa ukubwa uliokuwa unamtisha Sauli. Kama Daudi angeendelea kumuona Goliath kwa ukubwa uliokuwa unawatisha majeshi yote ya Israeli, mpaka wanatetemeka, wanakimbilia kwenye mahema yao, wanajifungia huko. Kama angeendelea kumtazama Goliath na kumuona kwa ukubwa ule, hakuna namna
Daudi angechukua kijiwe na kombeo akampiga Goliath. Lakini alidiriki kufanya hivyo kwa sababu alipozingatia chanzo cha nguvu zake katika kupigana vita, aliweza kumuumba Goliath upya. Akampunguza size mpaka kafikia kiwango cha ndege mdogo anayeweza akapigwa kwa jiwe na kombeo. Wala astahili panga. Haleluya. Shujaa mzaba inuliwe. Unajua hata mwenda wazimu, ukikutana na mwenda wazimu ukamwonyesha ndege ikatua juu ya mti, ukamwambia muue yule ndege, hata kuambia naomba panga. Shujaa mzaba inuliwe. Hata kuambia nipe panga, hata mwenda wazimu akwambia nipe panga ni muue huyo ndege, hata ukota jiwe. Hayo ni matokeo ya jinsi unavyoiona vita. Mara nyingi vita vyetu tunaviumba wenyewe na kuvikuza ukubwa kwa sababu hatuzingatii chanzo cha nguvu zetu katika kupigana. Shujaa msaba inuliwe. Daudi akafanikiwa. Akaweza kumuumba Goliath upya, akamfikisha kwenye size ya ndege mdogo kabisa ambaye anachostahili kuwa wanacho ni kijiwe kidogo kilaini kwa kutumia kombeo na sio panga aliyopewa na nani? Na Sauli. Shujaa msaba inuliwe. Wewe mbona una tabia ya kumkuza Goliath? Yaani kuna watu wakipitia vita wanaiumba ile vita mpaka inapata kitambi. Vita hiyo inaanza kujaa mashavu, vita hiyo. Na ilikuwa nyembamba tu. Ilikuwa nyembamba vita, lakini watu wanaanza kuitazama vita mpaka wanaipa ukubwa wao wenyewe. Na vita inajijua kwamba hapa nimepewa ukubwa. Vita inanenepa. Mwanzoni ile vita ilikuwa inapita tu vizuri kwenye mlango wa nyumba yako. Baadaye mpaka unabomoa milango, unaita mafundi. Milango haitoshi, vita inataka kupita. Shujaa msaba inuliwe. Usiangalie, yani ukubwa wa vita haujalishi. Kinachojalisha ni chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Unapigana kutoka kwenye nguvu ambazo chanzo chako, au unapigana kwa nguvu ambazo chanzo chake ni nini? Utakapokuwa makini na hilo, utajua kile kitu ambacho Daudi alifanya. Hakuangalia, hakujali ukubwa wa vita. Aliangalia chanzo cha nguvu zake katika kupigana vita. Na kile chanzo ndicho kikamwezesha kumuumba upya Goliath, akawa ni ndege mdogo, mdogo, mdogo mno, ambaye kumua unahitaji jiwe laini tu, kijiwe laini tu kimoja alafu kwa kombeo. Shujaa msaba inuliwe. Taa miguu inasema kama Daudi angeendelea kumuona Goliath kama alivyo, hangeza kumpiga kwa jiwe na kombeo. Shujaa msaba inuliwe. Kwa nini wewe msikizaji wangu una tabia ya kukuza vita? Utaniuliza tena, vita mimi naikuzaje? Unaposahau chanzo cha nguvu zako katika kupigana, vita inaongezeka ukubwa. Shujaa msaba ainuliwe. Unaona katika Zaburi ya 20 mstari wa 7. Zaburi ya 20 mstari wa 7. Tunasoma habari pale, inasema hawa wanataja magari na hawa farasi. Bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka. Wao akina nani wanaotaja magari na farasi? Bali sisi tumeinuka na kusimama. Sisi akina nani tunaolitaja jina la Bwana? Yaani iko hivi. Gari na farasi kama chanzo kama chanzo cha nguvu zako katika kupigana ni magari na farasi, uwe na uhakika utainama na kuanguka mbele ya yule ambaye chanzo cha nguvu zake katika kupigana ni jina la Bwana. Shujaa msaba inuliwe. Hapa ni habari ile ambayo wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu. Hiyo Zaburi ya 20 mstari wa 7 inazungumza habari ya wana wa Israeli wakivuka bahari ya Shamu. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 5 unasema. Tutasoma mstari wa 5 mpaka wa 9. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia.
yani wana wa Israeli. Na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda? Kwa kuwaacha wa Israeli waende zao, wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake. Akawachukua watu wake pamoja naye. Mstari wa saba. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa. Kama una Biblia yako hapo wewe pigia mstari yaliyochaguliwa. Magari 600 yaliyochaguliwa. Biblia za Kiingereza tafsiri katika NIV inasema the best chariots. The best. Shujaa msaba inuliwa. Katika New King James inasema choice chariots. Choice. Katika Good News Bible inasema finest chariots. Finest. Kuna fine, finer, finest. Finest chariots. Magari 600 ya vita yaliyochaguliwa. Yani ujue hayo hayahitaji hata service. Yani yako tayari kwa kazi. Farao anayachukua. Na magari yote ya Wamisri. Yani juu ya yale magari 600 yaliyochaguliwa. Juu ya yale magari 600 ambayo ni the best ya vita. Farao anachukua magari yote ya Wamisri. Inchi nzima magari yakachukuliwa. Yani umekaa pale, unaendesha, unaenda sokoni, unasukia tu askari wamekusimamisha nini, lete switch. Gari linaondoka. Unaenda si unapeleka watoto shule, shusha watoto, waende kwa mguu, lete gari. Tunaenda kuwafuata wana wa Israeli. Mimi niko naelekea hospitali. Wewe ulipiga simu pata ambulance. Gari tunalitaka, tunawafuata wana wa Israeli. Hapo bado majumbani. Yaliyo paki huko majumbani. Manake Biblia imesema magari yote ya Wamisri Farao alichukua kuwafuatilia wana wa Israeli. Akiwa natarajia kwamba atawarudisha kwenye utumwa. Shujaa msaba inuliwa. Na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari. Sasa hapo ndipo inapokuja ile Zaburi ya 20 mstari wa 7. Shujaa msaba inuliwe. Kazi ikaanza, wana Israeli wameona Farao amekuja na majeshi yake. Wanaponaje na wako pale kando ya bahari? Wakaanza kulia kama unavyojua kusoma hiyo Kutoka 14. Wakaanza kumdilia Musa. Musa naye akamdilia Mungu. Kilichoendelea unajua. Mungu akamwambia Musa nyosha mkono juu ya bahari. Musa akanyosha mkono juu ya bahari. Mungu akatuma upepo wa mashariki, ikaigawa bahari. Wakaambiwa waendelee mbele. Wakaanza kuendelea mbele. Sasa walivyoendelea mbele, Farao naye akasema, "La, kumbe kuna njia huko Mungu wao kawatengenezea, tena hapo ndo tunaofuata vizuri." Shujaa msaba inuliwa. Niliwahi kusema na nitasema tena. Kwamba ingewezekana leo hii Farao ningemvua cheo cha kijeshi kama kamanda wa jeshi lake, ningemvua cheo cha kijeshi na ningempiga risasi. Kwa sababu katika jeshi, medani za kijeshi, huwezi ukafuata amri ya kamanda asiyekuwa kikosi chako. Ni kosa la jinai. Utafuata amri ya kamanda wa kikosi chako. Sasa kamanda Mungu alikuwa ameliamuru jeshi lake la Israeli waendelee mbele. Farao wakati anaendelea mbele kwenye ile njia ya bahari alikuwa amefuata kanuni ya nani? Kwani yeye kamanda wake alikuwa Mungu? Matokeo ndio hayo sasa, akakipata cha moto kutoka mle baharini, wote wakazama mle. Alfajiri kulivyokucha, mizoga inaelea kule na magari yao. Shujaa msaba inuliwa. Tuko kwenye ile Zaburi ya 20 mstari wa 7. Wakati kazi ya kuvuka inaanza, kuvuka bahari ya Shamu. Tunajua kwamba Mungu alimwamuru yule malaika aliyetangulia mbele ya wana wa Israeli arudi nyuma, awe nyuma ya jeshi la Israeli. Kwa maana ya kwamba anakuwa katikati ya majeshi ya Farao na majeshi ya Israeli.
ili hawa wasiweze kuwakaribia na mpaka uharibifu ukawakuta kwenye ile bahari. Sasa ndipo hapo kwenye Zaburi ya 20 mstari wa 7. Farao na majeshi yake walikuwa wanataja magari na farasi kwamba watavuka tu kwa sababu wana magari na nini na farasi. Lakini wana wa Israeli wao walikuwa wanalitaja jina la Bwana wakati wanavuka bahari. Na ujue wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari walikuwa na mizigo yao yote walioitoa kule wapi? Kule Misri. Kumbuka Mungu alikuwa amewapa kibali baada ya Wamisri kufiwa na wazaliwa wa kwanza. Waliingia kila nyumba wakachukua mavazi, fedha, dhahabu na vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Yaani walikuwa wamejaa mizigo. Lakini ukiacha hiyo, walikuwa wanavuka na wanyama wao na mifugo yao. Walikuwa wanavuka na ng'ombe na mbuzi na kondoo na bata na kuku. Wanavuka nao ile bahari. Hawakuwa wanavuka kinamna ya vita. Haleluya. Shujaa mzaba inuliwe. Hii vita ilikuwa ni kubwa. Kama wangeamua kuangalia ukubwa wa vita na wasiangalie chanzo cha nguvu zao katika hii vita, hawangevuka ile bahari. Lakini wao wakalitaja jina la Bwana. Wamisri ambao walijivunia magari na farasi hawakuvuka. Waliinama na kuangukia kwenye maji ya bahari. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Vita hii haikuwa ndogo kwa wana wa Israeli. Kwa sababu wao walikuwa wanavuka sio namna ya kivita. Lakini majeshi ya Farao yalikuwa yanavuka kivita. Hawajabeba kuku, hawajabeba bata, hawakokoti mbuzi wala kondoo wala ng'ombe. Wao wamevaa kijeshi na mafarasi yao ya kijeshi. Farasi wao wameshafanya mazoezi ya kutosha ya kufukuza watu kwamba wawakamate. Wale walikuwa kijeshi na kivita, majeshi ya Farao. Wana wa Israeli yani walikuwa ni wafugaji sio wakulima. Yani hawana hata habari kwamba kuna vita humo ndani ya bahari. Hawakuwa wanavuka ile bahari kwa namna ya kivita. Anaenda vitani habebi kuku, habebi bata wala mbuzi wala kondoo. Hawakuwa vitani wana wa Israeli. Lakini wale ambao ni wana ni majeshi ya Farao walikuwa kivita 100%. Wamekaa kivita. Sasa nataka uone ukubwa hiyo vita. Haikuwa vita ndogo. Yani upande mmoja wamekaa kivita, upande mwingine wamekaa kinyumbani kabisa. Hawana hata habari kwamba ni vita sasa. Lakini walipozingatia chanzo cha nguvu zao katika kupigana kwamba ni jina la Bwana, hawakuangalia ukubwa wa vita kama wewe ulivyozoea kuangalia ukubwa wa vita vyako. Wewe uliangalia jina la Bwana. Matokeo ndio haya tunapata Zaburi ya 20 mstari wa 7. Wale waliotaja magari na farasi waliinama na kuanguka. Wao waliolitaja jina la Bwana waliinuka na kusimama na kuivuka ile bahari. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunaposoma kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 13 mpaka ya 14. Hatutasoma hapa, tutachagua mistari michache. Ninakuhimiza kwa wakati wako, soma Samueli wa kwanza sura ya 13 na ya 14. Pale kuna habari ya vita ambayo Sauli alikuwa anakabiliwa nayo tena na hao hao wa Filisti. Vita nayo kubwa. Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 5. Tutaruka baadhi ya mistari. Mstari wa 5, nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli. Magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmash, upande wa mashariki wa Beth Aven. Mstari wa 6, hata wa Israel walipoona ya kuwa wa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango
na katika vichaka, na katika miamba, na katika mashimo, na katika mabirika. Unaona tatizo la kuangalia ukubwa wa vita? Badala ya kuangalia chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Wana wa Israeli wakiongozwa na Sauli katika vita hii waliona kwamba hawa maadui zao wa Filisti wana magari 30,000 ya vita. Biblia isemi wao walikuwa na mangapi. Lakini ujue mpaka jeshi zima linafadhaika, ujue walikuwa wanapwaya kweli kweli kwa habari ya vifaa vya vita. Walichoamua kwa sababu wameangalia ukubwa wa vita badala ya kuangalia chanzo cha nguvu zao katika kupigana, wakafadhaika. Wakaanza kujificha, jeshi linajificha. Wakajificha kwenye mapango. Hawa watu nyumbani kwao huko wameaga familia wanaenda vitani. Lakini wameingia kwenye mapango wamejificha. Wengine Biblia inaandika katika vichaka. Wengine wamejificha katika miamba. Wengine katika mashimo. Yaani mtu anaingia shimoni anakaa huko. Kwa sababu gani? Ameangalia ukubwa wa vita. Haangalii chanzo cha nguvu zake katika kupigana ile vita. Mstari wa 7. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Jordan wakaingia nchi ya Gadi na Gilead. Hebu fikiria. Askari wameenda vitani, wanaamua kuikimbia na nchi kabisa, wanavuka wanaenda nchi nyingine. Kwa sababu wameangalia ukubwa wa vita. Ndivyo ulivyo wewe. Kadiri unavyoangalia ukubwa wa vita na kusahau chanzo cha nguvu zako katika kupigana, unaondoka kutoka kwenye nchi ya ahadi aliyokuweka Bwana, unaenda kwenye nchi nyingine. Unakimbia vita, unasema naona huu wokovu kwa sababu nimeokoka ndio maana maisha magumu. Wacha tu nirudi kule Misri. Unarudi kwenye nchi ya Misri. Sasa huko ndo unaumia kabisa. Kinachojalisha sio ukubwa wa vita. Angalia chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Hasa hapa tunaona watu wanavuka, wanaingia nchi nyingine ya Gadi, wanakimbia. Wanakimbia vita. Wameshaikuza vita, wanaangalia ukubwa wa vita badala ya kutafakari hivi sisi chanzo cha nguvu zetu kwenye kupigana ni nini. Mstari wa 8. Sauli akangoja siku 7. Tuko katika Samueli wa kwanza sura ya 13. Mstari wa 8. Samueli akangoja, sio Samueli. Sauli akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli. Lakini Samueli hakuja Gilgal na hao watu wakatawanyika mbali naye. Jeshi linatawanyika mbali na jemedari wao Sauli. Kwa sababu wameangalia ukubwa wa vita. Magari 30,000. Wapanda farasi 6,000. Watu kama mchanga wa bahari. Wanaamua kutawanyika, wanamwacha kamanda wao. Hawakufikiria chanzo cha nguvu zao katika kupigana ni nini? Wao wakaikuza ile vita. Haleluya. Shujaa mzaba inuli. Mstari wa 19. Basi hakuonekana mhunzi yeyote katika nchi yote ya Israel, kwa kuwa Wafilisti walisema Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mikuki. Unaona jinsi vita ilikuwa kubwa. Yaani Wafilisti walihakikisha kwamba hawampi nafasi Mwisraeli yoyote kuwa na ujuzi wa kutengeneza mapanga wala mikuki. Kwa unaona jeshi hili la Israeli wakati huo hawakuwa na hizi silaha. Huko mbele tutaona kwamba alikuwa ni Sauli peke yake na mwanae Jonathan ndio walikuwa na mikuki. Mfilisi amekaba mpaka kwenye penalty box. Sasa wakaendelea kuona jinsi vita ilivyo kubwa. Maana hawana mapanga, hawana mikuki na ndizo silaha. Alafu Mfilisi amehakikisha kwamba hakuna Mwisraeli mwenye ujuzi wa kutengeneza hizo silaha. Sindo hapo vijana mnasema? Wamekaba kwenye penalty box ambako utakiwi kukaba. Penalty box ni mahali huru tu, uwanja fulani huru. Sijua msaba inulio. Kwa nifikiri mimi sijui mambo ya mpira, najua. Hai. Tunapoenda sasa kwenye Samueli wa kwanza hiyo sura ya 14. Nimesema hizi sura mbili zinazungumzia hiyo vita. Mpaka hapo umeshaona jinsi ambavyo unaweza kuhalalisha wana Israeli kuiona vita kuwa ni kubwa. Lakini utakiwi kuona vita kuwa ni kubwa. Kichwa cha somo kinasema
ukubwa wa vita hujalishi, kinachojalisha ni chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Samuel wa kwanza sura ya 14, tutasoma mstari wa kwanza, wa 6 na wa 13. Basi ikatukia siku moja ya kwamba Jonathan mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hakumwarifu babaye. Basi Jonathan akamwambia yule kijana, huo ni mstari wa 6, aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukia ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi. Unaona? Jonathan anatambua chanzo cha nguvu zake katika kupigana vita. Yamkini Bwana atatutendea kazi. Kwamba vita ni vya Bwana. Kama ni kupigana, Bwana ndiye atapigana. Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, Jonathan anasema. Hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Anatokezea Jonathan mtoto wa Sauli, anaacha kutazama ukubwa wa vita. Hasumbuliwi na ukubwa wa vita. Yeye anatazama chanzo cha nguvu zake katika kupigana. Hajali kwamba wale maadui wana magari 30,000, si wapanda farasi 6,000 na askari waendao kwa miguuni kama mchanga wa bahari. Yeye hakuangalia hivyo. Anasema yuko Bwana. Hakuna linalomshinda. Na Bwana haokoi kwa wingi wala kwa uchache. Shujaa msalaba inuliwe. Mstari wa 13. Basi Jonathan akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake, maana walikuwa kwenye genge fulani hivi. Hao watu wakaanguka mbele ya Jonathan na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Unaona? Yaani mtu mmoja tu aliamua kupigana ile vita alipotafakari chanzo cha nguvu katika kupigana. Jonathan akaacha kuwaza ukubwa wa vita. Akaondoka na mtu mmoja ambaye yeye kazi yake ni kuchukua nini? Silaha. Sauli baba yake amekaa huko. Biblia inasema katika mstari wa 2 wa Samuel wa kwanza sura ya 14. Samuel alikuwa tu nani, Sauli amekaa chini ya mkomamanga. Anakula makomamanga. Anaogopa vita. Hadiriki hata kuwaendea maadui. Kwa sababu aliangalia ukubwa wa vita. Anatokea Jonathan anaamua kwamba hebu tuangalie chanzo cha nguvu zetu katika kupigana. Si habari ya kutazama ukubwa wa nini? Wa vita. Mstari wa 15 Samuel wa kwanza sura ya 14. Kukawa na tetemeko katika marago. Yaani mtu mmoja ameenda kupigana na lile jeshi yote. Kukawa na nini? Tetemeko. Kukawa na tetemeko katika marago na katika mashamba na katikati ya watu wote. Watu wangomeni na watekaji wa nyara wakatetemeka nao. Eti wale ambao wako vitani kwa ajili ya kuteka nyara upande wa Filisti na wenyewe wanatetemeka. Kinachowatetemesha mtu mmoja, Jonathan, ambaye ameamua kuzingatia chanzo cha nguvu zake katika kupigana na si kuangalia ukubwa wa vita. Shujaa msaba inuliwe. Hata na inchi ikatetemeka pia. Inchi katetemeka. Yani kukawa na tetemeko la inchi kwa sababu mtu mmoja tu amediriki kukabiliana na lile jeshi lote, eti watu wako kama mchanga wa bahari. Lakini kwa sababu hakuangalia ukubwa wa vita, ameangalia chanzo cha nguvu zake ambacho ni jina la Bwana, anasababisha tetemeko. Inchi imetetemeka. Maragoni kumetetemeka. Mashambani watu wanatetemeka. Watekaji nyara wanatetemeka. Biblia inasema kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Wewe umekaa unaangalia ukubwa wa vita. Hivyo na habari utakaponyanyuka, ukiwa umejua chanzo cha nguvu zako ni jina la Bwana, unaweza ukasababisha tetemeko. Watanzania mmekaa tu mnaangalia ukubwa wa vita dhidi ya taifa hili. Baada ya kuchukua hatua, wewe na mimi tunaweza tukachukua hatua. Tukaiponya inchi. Tukaliponya hili taifa. Dhidi ya mashambulizi yote yanayoendelea. Mungu hahitaji watu wengi. Tumesoma hapa Jonathan anasema hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache.
Wewe mmoja ukiamua kuchukua hatua ya kuiombea nchi, kuliombea ili taifa dhidi ya majanga yanayoendelea, unajua ninachozungumzia. Mungu ataokoa ili taifa. Mungu ataliponya ili taifa. Hata ponya ili taifa kwa wewe kukaa unalalamika. Kwa kukaa wewe unalaumu. Uponyaji hauji hivyo. Wokovu hauji hivyo. Chukua hatua. Chukua hatua ya kumlingana Bwana. Angalia Jonathan peke yake. Katikati ya jeshi kubwa namna hiyo tumekusomea. Alisababisha mpaka na inchi ikatetemeka. Shujaa msaba inuliwa. Inchi katetemeka. Na mwisho wake utakaposoma hiyo sura yote ya 14. Utaona kwamba mstari wa 23 unasema, hivyo Bwana akaokoa Israeli siku ile. Na vita vikapita. Ndio Sauli sasa anashtuka. Anasema mimi mbona simuoni Yonathani? Anambia Yonathani anapigana vita kule. Wanaenda vita imeisha. Ndio sasa wale wengine, make Sauli tunaambiwa pale chini ya mkomamanga alikuwa amekaa na askari 600. Amekaa nao wanakula makomamanga. Wanaangalia ukubwa wa vita. Ndio wanapata nguvu wananyanyuka. Shujaa msaba inuliwe. Taa miguu inakwambia hivi. Usiangalie ukubwa wa vita. Kichwa cha somo kimesema, kinachojalisha sio ukubwa wa vita. Kinachojalisha ni chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Ukizingatia kwamba Bwana ndio Bwana wa vita vyako, hakika utaacha kuikuza vita. Watu wanashindwa katika vita mbalimbali kwa sababu wamekazana kuikuza ukubwa ile vita. Hawazingatii chanzo cha nguvu zao. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ya 7. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ya 7. Unakutana na habari za Gideon. Gideon, unajua, ilibidi aende vitani kukomboa taifa la Israeli ambao lilikuwa katika utumwa wa kiaina yake chini ya mataifa matatu. Wa Midiani, wa Amaleki na wana wa Mashariki. Gideon alipaswa kwenda kupigana vita na majeshi ya mataifa matatu ili kuleta ushindi kwa Israel. Unaijua hiyo habari? Mwisho wa siku hakuangalia ukubwa wa vita. Nikikusomea tu Waamuzi sura ya 7 mstari wa 12. Biblia inasema Wamidiani, Waamaleki na wana wa Mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi. Hivi unajua nzige wakitua juu ya nchi kunakuwa giza. Mfano wa nzige kwa wingi na ngamia zao walikuwa hawana hesabu. Unaona ukubwa wa hiyo vita? Ngamia zao hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Angalia ukubwa hiyo vita. Lakini Gideon aliendaje vitani? Alienda vitani na watu 300 ambao hawana silaha yoyote unayojua kibinadamu. Ninakwambia hivi, hawakuwa hata na kisu cha kumenyea nyanya wakati wanaenda ile vita. Walikuwa na mitungi mikavu haina maji, na huko mbele Mungu akaambia waivunje ile mitungi. Walipoingia kwenye kambi ya adui wavunje ile mitungi. Wakabaki na mienge na matarumbeta. Kwa wale watu 300 kila mtu mkono mmoja kashika mwenge, mkono mwingine kashika tarumbeta. Afu Bwana anamwambia Gideon, waambie waseme kwa Bwana na kwa Gideon. Upanga wa Bwana na wa Gideon. Wale watu maadui, majeshi yale ya mataifa matatu wakaanza kuuana wao kwa wao. Vita ikaisha. Usiangalie ukubwa wa vita. Zingatia chanzo cha nguvu zako katika kupigana. Shujaa msalaba ainuliwe. Ninakumbuka wakati fulani nime mwaka 2013 miezi ya Oktoba Novemba hivi. Wale watu ambao mnaweka kumbukumbu mtakumbuka kwamba katika kipindi hicho walikuja nchini wana muziki kutoka Nigeria, ni mapacha wanaitwa P Square.
walikuwa wanakuja kufanya tamasha kubwa la muziki Dar es Salaam. Maandalizi yakawa yameanza kidiplomasia kila kitu. Na vikundi kadha vya muziki na nini hapa nchini kuwapokea. Magazeti, wiki moja kabla ya tamasha, magazeti yakashika vichwa vya habari vinavyosema Al-Shabaab watua Dar es Salaam, tayari kuondoka na roho 1000 za Watanzania. Ndio vilikuwa vichwa vya habari. Vile vichwa vya habari viendelea kwa siku tatu. Al-Shabaab watua Dar es Salaam, tayari kuondoka na roho 1000 za Watanzania kupitia tamasha la P-Square. Kwamba tamasha lile lingesababisha Watanzania 1000 kuuawa na Al-Shabaab. Mtu mmoja akanipigia simu, mtumishi kutoka Moshi. Akaniambia, Sabina, Mungu anakuuliza, unaona magazeti? Nikamwambia, "Eh, naona." Akasema, "Sasa kuna kazi ya kufanya." Anakuambia kuna kazi ya kufanya. Wewe kaa chini tu zungumza naye. Nikamuuliza Mungu, umemtuma mtumishi wako fulani. Magazeti nimeona ndiyo, imeandika hivi na hivyo. Anasema Al-Shabaab watatoka na roho 1000 kwenye tamasha la P-Square. Mungu akaniuliza, kwa hiyo uko tayari? Watanzania wenzako 1000 roho zitoke. Uko tayari damu za Watanzania kumwagika? Kukawa na maono kwamba haingekuwa tu ni Watanzania roho 1000. Yakaja maono ya waziwazi kwamba wale P-Square wale pacha wale walikuwa wanakatwa vichwa juu ya jukwaa la maonyesho. Mungu akaniuliza, umeona? Sasa hii itaharibu na mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Nigeria, kwamba watu wao wameuawa Tanzania. Unafikiri hali ya nchi itakuwa? Nikamwambia Mungu, haya niambie cha kufanya. Akasema, nataka uende Dar es Salaam pale kwenye ule uwanja ambao hii tamasha litafanyika. Ilikuwa ni pale Leaders Club Kinondoni. Nenda siku tatu kabla ya onyesho lile, kabla ya ile tamasha. Ukifika pale nitakwambia cha kufanya. Nikaondoka Morogoro saa 10 alfajiri hiyo siku. Saa 1:30 nikawa nimefika Leaders Club Kinondoni. Nikakuta yani pilika zinaendelea, majukwaa yanajengwa, vyombo vinaunganishwa, umeme, sio kitu gani. Nikamwambia Mungu, nimeshafika. Akaniambia, zunguka huu uwanja mara 7. Zunguka ukitamka kwamba Al-Shabaab hawaruhusiwi kumwaga damu ya Watanzania. Al-Shabaab hawataondoka na roho ya mtu yeyote Mtanzania. Nikazunguka mara 7. Nikiwa natamka hayo maneno, Mungu akanionyesha maeneo ambayo Al-Shabaab walijipanga kukaa na kufanya mashambulizi. Kwenye yale maeneo kama wamejipanga kukaa hapa, wamejipanga kukaa hapa, wamejipanga kukaa hapa. Mwaga damu ya Yesu kwenye hayo maeneo yote. Nikamwaga damu ya Yesu. Nikamwambia sasa, akasema sasa katiza huu uwanja kaskazini kwenda kusini, alafu mashariki kwenda magharibi. Tamka maneno yale yale. Nikafanya. Akaniambia sasa panda juu ya jukwaa. Ninachoshangaa ndugu ni kwamba hayo yote nafanya, ananiambia nifanye kwa sauti. Niwe nasema kwa sauti, na uwanja umejaa watu, wanashusha viti, wanashusha maturubai, wanaunganisha umeme, wanaunganisha maspika. Hakuna hata anayeonekana kwamba ananiona. Sio, niligeuka kipepeo mimi, sijui. Sijamsaba inulio. Nikatekeleza. Akaniambia panda juu ya jukwaa. Nikapanda juu ya jukwaa. Akasema sasa nitakudhihirisha. Waambie hawa walioko juu ya jukwaa kwamba unataka kufanya maombi ya kuvunja mipango yote ya Al-Shabaab. Nikamwambia, haya vijana, mimi nimekuja kuomba kufanya maombi. Ha? Mama, umetoka wapi? Wewe ni mtu wa Mungu? Nikamwambia, nataka kufanya maombi. Wakakubali, wakaacha kila kitu. Nikaanza kuomba, nikavunja kila mpango, nikaharibu kila mpango, nikakomboa roho za Watanzania, nikakomboa damu ya Watanzania, nikamwaga damu ya Yesu kwenye jukwaa. Mungu akaniambia, umemaliza, shuka. Nikateremka, nikamwambia wale vijana, kwa hili, mama, kwani wewe umetoka wapi? Nikamwambia, nimetoka Morogoro. Umetoka Morogoro kwa ajili ya hii? Nikamwambia, ndio, namtii Mungu. Akasema, hivi kumbe bado kuna watu mnaongea na Mungu? Kwa hiyo wewe umeokoka? Nikamwambia, hilo ni jibu. Nikashuka. Nataka kutoka, Mungu akaniambia, hujamaliza.
nataka unisifu na kuniabudu kwa nyimbo kwenye uwanja huu mpaka nitakapokuambia basi. Nikasimama kwenye kona alionielekeza. Alafu pale aliponiambia nisimame kusifu na kuabudu kwa nyimbo, ndio mahali ambapo magari yanakuja yanashushia viti, meza, siyo nini, unajua vifaa vya tamasha. Niliimba nyimbo za kuabudu, nyimbo za kusifu, napiga makofi, nafanya nini, hakuna hata anayenijali. Watu wanaendelea na shughuli zao. Mungu akaniambia umemaliza. Nikamaliza. Nilipotazama saa, nikakuta lile zoezi zima nimetumia dakika 90. Dakika za mechi ya mpira. Shujaa Msalaba inuliwe. Nikarudi Morogoro. Nilipofika Morogoro, nilipitiliza moja kwa moja MISPA kwenda kutoa taarifa kwenye madhabahu kwamba kazi niliyotumwa nimeifanya. Shujaa Msalaba inuliwe. Wewe kama unalikumbuka tamasha la Peace Square, hakuna mtu alipoteza maisha tena. Hakuna Alshababu aliyeinuka. Pamoja na vitisho vyote. Tunasema hivi taya miguu. Leo tumesema hivi. Ukubwa wa vita hujalishi. Kinachojalisha ni chanzo cha nguvu zako katika kupigana hiyo vita. Ile habari ya Alshababu na Peace Square na lile tamasha ilitisha. Lakini nilitazama chanzo cha nguvu zangu ni jina la Bwana, nililitii jina la Bwana, nikafanya kile ambacho Bwana ameagiza. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Hiyo mpendwa msikilizaji ilikuwa ni taa ya miguu. Ninakukumbusha kununua kitabu cha Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana katika ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa, gorofa ya 3 block B. Lakini pia unaweza ukakipata barabara ya Kitope inayoelekea uwanja wa Jamhuri, katika maduka yaliyoko kwenye jengo la shirika Nyumba la Taifa, gorofa ya chini, duka linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta Shabani, Ipiana na Mwide watakuuzia. Na kwa habari ya katika ofisi za Okoa FM Radio, utawakuta Irene Gomanga na Godfrey Bakuza. Ukiwaulizia hao, unaweza kukipata hicho kitabu. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, ni sisi tuliokuletea kipindi hiki cha Taa ya Miguu. Nyuma ya kamera ni mtumishi wa Mungu Bakari Mohamed, msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Gereja, tunasema Maranatha, Bwana anarudi.